Yes, welcome to my YouTube channel Omongwana Kenya. If this is your first time you are watching my video, remember to subscribe, like and comment. So today nataka kuongelea Safara Gathimiti. For those who have not known, Safara Gathimiti is a street boy who has been trending recently. Leo akiwa katika show ya If Mungai ameongelea wasanii wawili ambao ni Ringtone Apoko and Bahati Kenya. For those who have seen the recent video that is trending about these two guys, they fighted wakiwa katika album launch ya Mr. Seed. So Safara Gathimiti amesema kwamba leo haikuwa poa kama wao wasanii wakubwa kwenda kufight kwa event ya mzee ameorganize na kila kitu. Ingekuwa poa watafute platform ingine waende kupigania huko, si event ya mtu ameorganize. Akaenda mbele akasema kwamba as artists, they don't need an awafai kuchukiana wao kwa wenyewe. So, kama artist mwenzako anakukosea, just assume and do your own things. Si kuchukua kumutuzi social media ama kuenda kuweka beef na msanii mwenzako. As Kenyan artists, they need to respect each other. This is what Safara Gathimiti has said. Suangu, nawafakia ngrrr, nawafakia ngrrr. Sasa na mi lakini nenambia maheta suangu. Sina time ya beef mimi. Sina time ya beef. Unajua beef ni kitu mbaya. Na hiyo ndiyo beef. Mi naambia msanii, a concentrate na content za. Zake. Sia tika Gathimiti akifanya kitu. Unaenda sasa kuanza kupigana na huko ama nini. Yo beef unajua ndo ilituma nione vita ya Bahati na Ringtone. Unajua hivyo? Hata ulikuwa hapo uliona. Hapo. Nilikuwa hapo na hiyo ilikuwa kitumbaa sana. Juu mimi najua msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni kioo cha jamii. Na wakati unaona maserebu wakipigana, hiyo si picha poa. Si unacheki? So mimi Kenya naambia ila ni msanii mkubwa ama msanii mdogo. Wote wakuwe wanaheshimia. Wanaheshimiana. Ule akipiga vitu zake za ujinga, achana nayo. Ule akipiga zake za ujinga, achana nayo. Concentrate na content ya. Sasa unaona sasa, Ringtone angevunjago mbogoro huko nini. Na Bahati. Kwa Mr. Seed. Unaona, alipigago sweep, wakara. Ai, karibu nivunja meza. Ai, nare. Karibu nivunja hii meza. Niyo sweep vile ilikuwaga. Ilikujaga, rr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 
Sami kaya nasema ni hivi. Wasani wapendane. Juu unacheki sasa Bahati wakichukiana na Ringtone. Sunaona yoni disaster mbana mbana. Ringtone mimi najua kuna one day anaweza hitaji Bahati. Bahati naye anaweza hitaji nani? Ringtone. So wafai kuonyesha kwa hii public. Hata kama wako na ile beef, wasituonyesha pale kwa makame nje. Wacha beef iko huko out of social media. Sina cheki. No wakifika kwa platform. Unacheki ilikuwa igongone ya Mr. Seed. Hiyo ilikuwa igongone ya Mr. Seed. Wanajua nimekuwa sereb. Nasikia wananisumbua. Sami kenye nasema ni hivi. Hiyo si ilikuwa igongona ya Mr. Seed. Wange irrespect. Wende wapiganie na nau. Kenye ilikuwa mwaleta huko. So hiyo kitu hiko nifleisha. So ndo nilikuwa nasema hivi. Wasani waache beef. Wakue kitu kimoja. Na unajua tuke wasani wakishikana hivi. Ndiyo wataweza kuinua. Kuinuana. Ni area kuwa na beef. Musani wa Kenya ili kuwa na beef na musani wa Tanzania. Nwasi kuwa na beef na musani wa Kenya. Kwa nini? Juu hiyo ni kuangusha ministry, hiyo ni kuangusha watangu, hiyo ni kuangusha. Na kuna kwa na watizeri, si bado ni kuangusha ministry. Hapana, unajua fadhali hiyo adui ya nchi ya nje kuliko sisi wa Kenya ndio tunafaa tushikane tunyitanile. Muhanga na muhanguzi alingangua akanengua akasema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.